tuhifadhi swala kwa pamoja msikitini, na tuzihifadhi swala namna inavyotakikana. Na swala hizi ni swala tano kwa siku ambazo ni lazima kwa kila Muislamu. Na hizi swala tano kwa siku haichukui dakika 50, kwa sababu kila swala ni dakika 10. Na unaposwali ni kwa maslaha yako. Allah ananihimiza mimi na wewe tuhifadhi hizi swala tano. Na ukiangalia haichukui muda wako. Kwa siku tuna masaa 24. Na ukipiga kwa dakika 60 ni dakika 1440. Swala unaoswali msikitini ni swala tano, na kila swala ni dakika 10, kwa hivyo ni dakika 50. Katika siku ukiwa na dakika 1440, toa 50 ya swala, inabakia dakika 1390. Dakika 1390 fanya unachotaka. Lakini hizi swala tano dakika 50 njoo mpatie Mwenyezi Mungu. Umshukuru kwa neema aliyokupatia. Umuombe msamaha kwa makosa ulizozifanya. Umuombe haja ambayo uliokuwa nayo, mweleze Mola wangu nataka unipe hivi. Kuna shida, njoo muombe, uzungumze na Mwenyezi Mungu. Mara tano unazungumza na Mwenyezi Mungu bila pazia. Walillahi almathalul a'la. Leo ukiambiwa unaingia kwa rais wa nchi mara tano kwa siku, muuliza unachotaka, unaona hakuna mtu mwenye bahati kama wewe. Lakini vipi wewe unaingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, wazungumza na Malik al-Mulk ambaye ni Arhamir Rahimin. Maashara al-Muslimin, ndipo Allah akatuambia tuhifadhi hizi swala tano kwa maslaha yangu na yako, si kwa ajili yake. Tukiswali twasali kwa ajili yetu. Man amila salihan fali nafsi. Allah akatuambia hafidhu ala salawat wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Hifadhini hizi swala tano. Wassalati alwusta, na swala ya lasiri ndio muhifadhi zaidi. Wa qumu lillahi qanitin, na muenuke katika swala zenu. Na katika kuhifadhi ni kuswali msikitini wanaume kwa pamoja mara tano kwa siku. Kisha Mwenyezi Mungu asema fa in khiftum, ikiwa mnaogopa hakuna amani, farijalan au rukbana, munaruhusiwa ili hali mnatembea, ama mnaogopa kushuka mko ndani ya gari, kuna watu wanawavamia. Mwenyezi Mungu anasema swalini ndani ya gari, si lazima mushuke. Fa in khiftum farijalan au rukbana fa idha amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Amani kipatikana tena, murudi muswali pamoja. Yani hii swala kuswali pamoja ni lazima. Lakini Mwenyezi Mungu ametupatia ruhusa, ametupatia excuse. Ikiwa hakuna amani, munaruhusiwa kuswali pale mulipo. Leo kungekuwa hakuna amani, hii swala Ijumaa ingekuwa hakuna. Lakini kwa sababu ya neema ya amani, Mwenyezi Mungu ametujalia tukaweza kukusanyika pamoja.